Dada. Dada, simu inalia. Dada. Ei. Simu inalia. Pokea, mwambie niko uani. Haya. Wewe simu. Nyamaza, dada ameniambia niongee na wewe. Nyamaza basi usiniletee mimi matatizo wewe. Cho. Na uvuze kichwa kabojo wewe. Na uvuze wewe tena iwe nyenkuita. Wewe vipi? Dada si nilikuwa na nyamazisha hii simu haitaki kunyamaza. Ndio nimemeza simu yangu chini. Ndiyo imenyamaza lakini kwa mbinde. Yes, suruwa.